Ukijiuliza kwa kweli kifo kitaisha lini chini ya jua. Katika dunia hii watu wengi hujisifia kwa cheo na mali walivyo navyo, ndiyo tabia ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu ni mafupi, no. Asubuhi yachanua kama maua, tena yananyauka. Mtu angejua siku yake ya kutoka duniani angetuarifu, na sisi hatungeona shaka katika kufariki kwa mtu duniani, bali tungejua siku yake imewadia. Ni kawaida. Kifo tangu zamani kilikuwepo, na leo kifo kipo na kitakuwepo milele. Walio wafu hawajui lolote, msilie huko walikokwenda, Mungu hawanasema ni mema. Wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena, hata waliolala tutaonana tena, baada ya kifo. Familia zinabaki na huzuni, mayatima na wajane wamefurika, wamejaza dunia. Kwa siku chache tunaishi na mpendwa wetu huyu tunamkumbuka kwa mambo mazuri aliyotutendea, ushirikiano aliyotuonyesha. Tumejifunza mengi toka kwake. Jamani, ni pigo kubwa sana, ni pigo kubwa tusoweza kulibeba kama wanadamu tulio wadhaifu. Ni Mungu tu anayeweza kutufariji, ni Mungu tu anayeweza kuturehemu. Jamani, kifo kinatikisa mioyo yetu sana, kinatuacha tukisononeka, tunasumbuka, tukiteseka mioyoni kweli kweli, tukijiuliza kwa kweli kifo kitaisha lini chini ya jua, na ni nani anayejua kweli siku yake ya kutoka ulimwenguni? Hakuna anayejua, ila lipo tumaini zaidi ya kaburi. Tusitie shaka, japo kuna wanaowasumbua walioachwa. Maisha ni magumu ya kuwa yatima, ya kuwa mjane. Fikiri kama wewe ungekuwa yatima au mjane, hauna mtu wa kukusaidia, ingekuwaje?